Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, jameni, kuweni na heshima kidogo. Wachaneni na masufuria kwa kichwa. Hata muweke sufuria kichwa siku ngapi, hata muandamane siku ngapi, gharama ya maisha haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Gharama itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Sasa unajua wale jamaa ya kelele hawaelewi mimi. Hawanielewi. Unajua kila mtu afanya kazi yake. Kazi yangu ni kumlinda huyu rais. Wakikoroga kazi yake nawaambia muache. Si ndio? Si niwaambia waache? Sasa mimi naambia hao wawachane na huyu rais wetu afanye kazi. Mimi nikiwaambia hao handshake waiwezekani wanafikiria ni mimi. Na mimi sina msemo, nyinyi ndio matajiri wetu. Hii handshake mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki? Ni wangi wapi anasema hataki handshake hataki? Rais wetu umejionea. Mimi nikiongea mimi sina msemo. Sisi ni watu ya kuajiriwa kazi. Sisi ni watumwa. Sisi ni watumishi. Sisi tunafuata yenu. Yenu ndio neno la mwisho. Mukisema hakuna handshake hakuna. Mukisema hakuna handshake hakuna. Na tunaambia hao rais hata nusu mkate mnataka? Na cooperation. Sasa mimi nauliza, rais juzi wameenda wametumana kwa rais. Wamelia. Oh, tumefika mwisho, tutafutia nafasi vile tutaondokea hii maneno ya maandamano. Rais amekubali. Wameambiwa endeni buge muongee. Sasa wameanza vitisho ati watarudi kwa barabara. Si warudi? Kuna pahali barabara imeenda? Si tuko? Tunaambia hawa mkitaka kurudi kwa barabara, murudi. Bora, musiguse mali ya Mkenya.